Sisi kutoka Rift Valley. Sisi jamii ya Kalenjin. Hatuwazui, hatupendi wezi. Hatuna haja na wezi kati yetu. Sisi ni Wakenya wengine kama nyie. Tunapenda mambo ya haki, mambo ya usawa, lakini mwizi akifanya chake, akifanya mambo yake ni yake mwenyewe. Kwa hivyo, ujumbe ni hii. Ukisikia wale ambao wanapiga kelele kule kwetu, hao wanaongea kwa niaba ya hao binafsi na kwa niaba ya wezi wenzao. Sio kwa niaba ya kabila ya Wakalenjin. Sijui kama tunaelewana. Sindio? Na siku za mwizi ni ngapi? Bas, yametimia. Ndio haya yametimia. Na itakapo timia siku za mwizi, yeye mwenyewe ahangaike na maneno yake. Sisi kama jamii ambao tuna, we are law abiding citizens, we will not allow our community to be sacrificed or to be used to protect thieves. Hatutakubali kamwe. Wamependa kupatia watu majina. Yule rafiki yetu Mheshimiwa Odinga wamempatia majina, wakamwambia yeye ni mganga, sijui yeye ni mtu wa vitendawili. Unajua mimi nasikia huku mpani ni eneo la wahenga, au sio? Waswahili na wahenga walio na akili nyingi. Mtu wa vitendawili ni mtu wa akili nyingi. Kweli si kweli? Sababu haya ni misemo, those are the sayings of the wise. Kwa hivyo basi, sisi kama Wakenya tumekubali, na hata Mheshimiwa Raila amekubali kwamba yeye anapenda kitendawili, hiyo ni sawa. Kwa hivyo ukisema kitendawili unasema ni Raila, ni sawa. Si ndio? Lakini ukisema mwizi ni nani? Ukisema mwizi Kenya hii sahi ni nani? Mwizi ni nani? Hebu semeni isikike kule Sugoi. Mwizi ni nani? Sio mimi nimesema, ni yeye.